wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa ambaye alimesha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi wakati ndio huu sasa nikufundishe kitu cha kufanya ili siendelee kupiswa na taarifa zetu za kimichezo na burudani. Pale tu tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Una cha kufanya, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Bwana, kila siku asubuhi na mapema tunakusogezea dondoo za magazeti ya kimichezo ambazo zimetufikia hapa mezani kwetu. Na siku ya leo tukianza na gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeanza na kusema happy new year, Aziski atupia tena Yanga kibabe 2022, CR7 kwa saa tu milioni 56, Akamenko aigomea Yanga Sport Club, Kiple Saido bado utamu unakuja, bwana Feitoto anakula bata Dubai. Hili ni gazeti la Mwanaspoti siku ya leo Januari 1, 2023. Tukija kuangazia gazeti la Wamachinga Sporti lenyewe limeanza na kusema Aziz Ki endelea kuburuza magoli NBC. Lazili yatangaza siku tatu za maombolezi kufuatia kufariki kwa Pele. Azam FC yaifumua Mbeya City 5-1 Chamanzi. Hili ni gazeti la Wamachinga Sporti, lakini pia tukija kuangazia gazeti za Mzalendo Michezo lenyewe limeanza kusema Yanga imefikisha pointi 50 katika msimamo wa ligi kuu bara, kikosi cha kwanza cha kombe la dunia, ukurasa wa 23 kusoma zaidi. Saido Mtibanzonkiza amkosha Mgunda, ukurasa namba 23. 2022 ulikuwa mwaka wa Mandonga. Master England wa mwenzi Pele, Yanga ya gawa zawadi mwaka mpya. Hili ni gazeti la Mzalendo Michezo, lakini pia tukija kuangazia gazeti la Habari Leo Michezo lenyewe limeanza na kusema Yanga yafunga mwaka kibabe, Mgunda lo kwatu Simba. Bwana, hili ni gazeti la Habari Leo Michezo, lakini pia tukija kuangazia gazeti la Nipashe Michezo lenyewe limeanza na kusema Simba Sport Club yaweka rekodi 3 ligi bala, Yanga yaendeleza furaha ikiingia 2023, yaichapa Mtibwa Sugar na kujiimarisha kileleni katika msimamo wa NBC. Hili ni gazeti la Michezo Nipashe, lakini pia naweza nikasema hapa ndio nimefikia tamati magazeti ya siku ya leo. Mimi nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza kuitembelea channel yetu pendwa kabisa, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Asante sana.